Tigo Fiesta 2018 Vibe. Sana wote. City without ocean, mji kasoro bahari, Moro Town, Morogoro ndo sehemu pekee ambayo tupo kwa ajili ya kuzindua rasmi msimu wa Tigo Fiesta 2018 ambao tunakwambia ni vibe kama lote. Karibuni sana Morogoro, mtakutana na Morogoro. Cha kwanza ni mabishi. Ila hawajawahi kubisha kuja uwanjani. Kwa hiyo usistuke. Bishana nao mtaani ila wajani watakuwa. Pia ni mafupi lakini kwa sababu ya stage ya Fiesta revamp wanaona show pia. Kwa hiyo usipate shida. Wote wapo na tukiwa kama mabalozi mimi na bwana Dore 9 na uhakika kabisa vitaa vyote vya Morogoro tutakuwa wote kwa pamoja pale. Ala!